Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ukipenda video zangu, unaweza like, unaweza share, na pia unaweza subscribe. Mungu wa binguni akubariki. Leo, ningetaka tuangalie kuhusu kulea hawa watoto wadogo, ambao ni kuanzia mwaka moja mpaka miaka kumi, ama miaka mbili mpaka miaka kumi. Hawa watoto, usipofanya urafiki nao, hata wakati watakapokuwa wakubwa wawe teenagers, hautasaidiana nao. Kwa hivyo hawa watoto unastahili uunderstand, ujue mtoto wa miaka mbili amejua kuuliza maswali. Mtoto wa miaka mbili in our days, kuna mambo mengi ameyajua. Hawa watoto, one thing wanapendaga kujua, na wanapendaga kwenda. Na pia, wanapendaga kufanyiwa mambo vile hao wenyewe wanataka. Na kuwa huwa pia wanalazimisha mtu kufanya kile ambacho wanataka. Kwa hivyo, hapo kiboko hautaweka chini kama mzazi. Huyu mtoto anapenda kukuuliza maswali. Unaenda wapi? Utaniletea? Utakuja saa ngapi? Job yenu kuna kuaga wapi? Kwa nini hununuagi gari? Ataona wakina fulani wako na gari. Sisi hatupiki chapo leo. Kwa nini sisi hatuendi kama wakina fulani? Yeye huwa anapenda kujikompea na watoto wale wengine wanacheza nje. Pia hawa watoto wanapenda kutembea na kwenda. Unaona hata wakati mwingine mtoto wa miaka mbili na miaka tatu, unajifichaga ukienda. Kwa sababu atalia ya kwamba muende na yeye na hajui kwenye unaenda. Hata kama unatoka kwenda kwa duka, anataka muende pamoja. Kwa hivyo huyu mtoto pia anapendaga kushinda akitembea, akienda. Ukimuosha umwambie kuna mahali mnaenda, atafurahia sana. Na yeye ndio atakuwa wa kwanza atakutoka kwa mlango. Na ndio unaona wakifikisha miaka nne wanapelekwa shule, ili wakajue mambo mengi wakiwa shule. Kwa hivyo tuelewe hawa watoto. Pia hawa watoto wanapenda company. Ndio unaona wakati mwingine umeingia kwa nyumba, anapenda kuja na anakalia kwa bega zako, anakalia kwa miguu yako, anakaa karibu na wewe akikuulizaga maswali, umeshinda wapi, umeniletea nini, tunapika nini. Unaona huyu mtoto kuna mambo mengi anataka kujua. Pia huyu mtoto, ukitaka kujielewa vile wewe mzazi unaishi kwa nyumba, waangalie ama angalia huyu mtoto vile wanavyocheza nje. Ukimwona vile wanavyocheza nje, utajielewa na utajua vile ambavyo huwa unaishi kwa nyumba yako na huyo mtoto ama na jamii hiyo ingine. Ama yani jamii yako yote. Kwa hivyo huyu mtoto anakupeaga clear picture ya vile unavyoishi. Tumesema anapenda kutembea, anapenda kujua. Na pia anapenda kuitisha kila kitu. Akiona gari imepita, anakuuliza bona ununuagi. Akiona wengine wanakaa nyumba mzuri, anakuuliza bona sisi hatukai nyumba kama ile. Kwa hivyo anapenda kukompea. Wakati huu ningetaka kukusaidia kama mzazi. Tusaidiane. Huyu mtoto, ebu muweke karibu na wewe. Yale maswali yote atakao kuuliza, kubali kuyajibu. Hata kama mengine ni mazito, kubali kumjibu. Kwa sababu akifikisha miaka kumi, miaka kumi na moja, kumi na mbili, utaona mtu mwingine tofauti. Atakapofikisha miaka kumi na tatu, sasa ndio utaona utofauti kabisa. Kama huko umeweka urafiki na huyu mtoto, hata kuwa rafiki yako, atakuondokea. Lakini kama ulikuwa umeweka urafiki na yeye, atakuwa rafiki yako na atakuwa kikuambia kile anapitia. Atakuwa kikuambia vile anavyotembea. Lakini wakati akiwa mdogo umemputi off, utaki kumkaa karibu na yeye, utaki kumuongeresha, utaki kujua vile ameshinda, utaki kumjulia hali, utaki kujibu maswali ambayo anakuuliza hata kama ni ya kitoto. Tafadhali atakapokuwa mtu mkubwa, hutaweza kumsaidia. Kwa hivyo, ufanya urafiki na mtoto wako angali akiwa mdogo. Bwana akubariki.